pande mbili, upande wa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua na wa rais William Ruto. Sekunde zikageuka dakika, dakika zikageuka saa, saa zikawa siku na siku ikafika. Wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwingi Mutuse akawasilisha hoja katika bunge la kitaifa. Wabunge 291 wakatia saini kuiunga mkono hoja hiyo ya kumbandua Rigathi Gachagua kitini. Mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2024 alasiri, kikao speciali kikaitishwa na Speaker Moses Wetangula. Katika kikao hicho, wabunge 292 waliyapigia kura makosa 10 dhidi ya Gachagua, kuu zaidi likiwa ni kukosa maadili, kumdharau bosi wake na vile vile kujilimbikizia mali kinyume cha sheria katika kipindi kifupi, mali ya shilingi bilioni 5.2. Baadaye Alhamisi tarehe 17 usiku, seneti ikapiga kura kwa wingi wa maseneta 53 kati ya 66 kumbandua Gachagua. Wasemavyo, sungura akiwindwa misitu miwili atakamatwa. Tangu tarehe hiyo imekuwa nipe nikupe ya Gachagua, serikali, bunge la seneti na bunge la kitaifa mahakamani. Hatimaye mtazamaji, siku 12 za mshike mshike huo zimetamatika na mahakama hii leo, mahakama kuu imesema Profesa Kithure Kindiki anaweza kuapishwa na hakuna haramu hapo. Hivyo basi hadi lolote liamuliwe katika mahakama ya rufaa tarehe 6 wiki kesho, yani hiyo ndo habari ya mjini, habari kwamba Rigathi Gachagua ametimuliwa nje naye Profesa Kithure Kindiki ndani, yani anatarajiwa kuapishwa kuwa naibu rais wa tatu wa nchi ya Kenya chini ya katiba mpya. Hayo ni ya mduara ya baadaye. Upande wa pili tayari wahariri wako ange kuchambua yote juma hili. Masalheri kakitako, lakini kwa